Tuelekee katika kaunti ya Murang'a. Kama unavyoona, mwanahabari wetu Victor Kinuthi yuko tayari anatuarifu kuhusu bunge la kaunti ya Murang'a ambalo limefanya kikao katika bwawa la Ndakaini ili kutafuta mwafaka wa ugavi wa rasilimali ya maji. Tatizo limekuwa kwa muda, bwawa hilo limeibua mzozo kuhusu usimamizi wake, huku kampuni ya maji ya Muasco na serikali ya kaunti zikingangania usimamizi wake. Victor, sijui hali ikoje, naona baadhi ya viongozi wa bunge la kaunti wako pamoja na wewe. Mustakabali wao ni upi, uamuzi wao ni upi kuhusiana na masuala ya ugavi wa maji katika kaunti hiyo? Shukran. Tuko nje la bunge ya kaunti ya Murang'a, na kama unavyoona tuko na wabunge katika bunge hili, na kumekuwa na mzozo hususan maji ya Ndakaini ambayo inaenda Nairobi na Kiambu, na viongozi wa kaunti ya Murang'a wamekuwa kipendekeza kwamba wangetaka asilimia ya 25% ambayo inaenda kwa kampuni ya maji ya Nairobi iweze kuletwa kwa kaunti ya Murang'a. Na kama unaviona tuko na viongozi wa bunge la kaunti ya Murang'a, ningependa tuzungumze nao wakiongozwa na kinara wa walio wengi ambaye ni mwakilishi wa wadi ya Kahumbwini. Tueleze majina yako alafu tuambie mzozo huu uko karibu kuisha ama namna gani? Asanti sana. Kwa majina naitwa Eric Kemani. Mimi ni leader of majority party, makiongozi wa walio wengi katika bunge la Murang'a. Na tunasema mzozo uko karibu kuisha. Na tukisema hivyo ni kwamba tumeandaa kamati ya maji ya huku bunge imekuwa ikishughulikia hiyo bill ya maji. Na hivi punde tutakuwa na hiyo sheria. Na tukipitisha hiyo sheria, hiyo mzozo itakuwa imeisha. Ile kitu tunauliza ni kwamba jana tuliona Senate walikuwa wameita county secretary na nini CS wa maji na PS wa maji, na walikuwa wanaongea kuhusu maji ya hapa Murang'a. Na sisi tunataka kuwauliza kwamba ile pendekezo letu ni maji ya Ndakaini tupate asilimia 25. Hiyo mambo ingine ya kuongea kuhusu maji ya huku loko ya huku ndani ya Murang'a ya kampuni fulani, hiyo waache ku divert attention, waanze kuongea maneno mengine sijui ya maji ya hapa loko, wanasema sijui governor sijui nini sijui watu wa kampuni. Hiyo hatutaki. Wao waongee maneno ya maji ya Ndakaini, na waongee vyenye tunaweza pewa hiyo 25% kwa haraka. Si ati kuanza kuongea ati debate za sijui watapewa sijui nini. Wao kama wataongea na sisi tunawauliza, kwa sababu tayari tumeanza, gari tayari limeanza kutembea, limeanza kwenda, tuko karibu kutamatiza hii shughuli ya kutengeneza sheria. Wao wakuje watuulize nyinyi kama viongozi wa Murang'a ambao hii function ya maji ni devolved iko kwenye county, mmefikisha wapi kama bunge la Murang'a? Lakini wao kuanza kujadili hiyo maneno hawatusaidii. Wakuje Murang'a, waulize viongozi wa Murang'a, tukianza na governor na assembly ya Murang'a, mefikisha maneno ya maji wapi ili hata wao waigirie tuende pamoja. Na labda wakaji wa Murang'a kunao hawaelewi hii asilimia ya 25% mnaipendekeza itasaidia wananchi ama wakaji wa Murang'a kivipi? Labda tueleze. Asanti sana. Hii 25% na ndio kijumuishwa inakuja kama milioni 200 kila mwezi. Mpango ya hiyo pesa sio ipewe county government. Hiyo sheria tukiunda itapewa bodi ya maji. Hiyo bodi ya maji ndio itakaa chini wajue zile project za maji, iza ni maji ya kukunywa ama ni maji ya kulima ama ni hospitali zitajengwa ama ni mabarabara. Kwa hivyo iko na haja kubwa na hiyo pesa hata itoshi. Ikikuja hiyo bodi itakaa chini wagawe hiyo pesa kulingana na miradi yenye itapendekezwa na hiyo bodi ya Murang'a. Na katika bunge la kaunti ya Murang'a kuna kamati ya maji, na tuko naye mwenyekiti wa kamati hilo. Mheshimiwa, ningependa utuelezee majina yako, na juzi tuliona mkivurushwa na maafisa wa polisi huko Ndakaini. Mtaendelea na hii mikutano na mtaanza lini? Kwa majina naitwa Jane Wanjiro, mimi ndiye mwenyekiti wa kamati ya maji kwa bunge la Murang'a, na tunataka kuwatangazia vita hatujaacha, bado tutaendelea. Despite what happened huko Ndakaini, hata tumetoa program maalum yenye tutakuwa tukifanya public participation. Tutakuwa tukianza kutoka kesho, sababu lazima tujumuishe maoni kutoka kwa raia ndio tujue hii mizozo ya maji ama wangetaka tufanye vipi
kuwahudumia katika kupata maji. So kesho tuko na mkutano hapa bunge, tumeinvite watu wa kutoka Wodia Township na tutakuwa na mkutano mwingine ya public participation huko Kahuro. Friday tuko na wakaazi wa Kagaturi na wakaazi wa Mbiri wenye watakuja watakuwa wakikuja hapa mbunge tufanye public participation ndio atupatie maoni. Ndakaini huko tulifukuzwa, tuko huko tarehe 8 na imefanywa gazettement na tutaenda, lazima tuchukue maoni ya watu wa Ndakaini ndio wajumuishwe kwa hii mswada wa maji when we'll be doing our bill. Kwa hivyo labda unaweza fahamisha wananchi ama wakaaji wa Murang'a, hamuendi Ndakaini kufunga maji, munaenda kupatana na wananchi. Hata ile wakati ingine anairire condemn the act of the county commissioner mwenye alituma askari wake badala ya wahudumia wajiko huku kwa stations, aliwatuma Ndakaini ati tulikuwa tunaenda kufuga maji. Sisi ni wanasheria na tunajua kufuata sheria, and we know how to follow rules and regulations and procedures. So hatuwezi enda Ndakaini kufunga maji, ile tu nia yenye tulikuwa nayo ndio tutaenda kuendeleza hiyo siku ya Jumatatu. Tuchukue maoni kutoka watu wa Ndakaini and Kariara ward as a whole, ndio watu waambie wao ndio wamekuwa kipatia kaunti ya Nairobi maji ilhali hawana maji ya kutosha ya kunywa na ya kunyunyizia mimea yao. Kwa hivyo lazima huko Ndakaini tuwe by saa 4 tutakuwa hapo Ndakaini shopping center. Asanti sana. Naam, ni hayo tu na kutoka hapa bunge la kaunti ya Murang'a, kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiro, mimi ni Victor Kinothia.